Erokamano, William Ruto, Erokamano, Edwin Obonyo, Erokamano, William Ruto, Erokamano, Edwin Obonyo. Eh, hey, miauru itu jokanya namu. Mokuongo, naanza nikisema sisi watu wa Nyakach Kisumu, tunashukuru Deputy President William Ruto kwa kutafutia sisi bibi yetu Joyce Laboso kiti cha ugavana huko Bomet. Kwa sababu, Laboso alipokuwa mbunge, tulikuwa tunapata hata angalau vitu. Sasa saa hii, tutakuwa na bahati kubwa, tutapata magavana wawili, maburu tayo hai Bomet. Wao ndio watakuwa kiongozi na gavana wa Kisumu tena. Tunarudisha Erokamano kwa Laboso kwa usaidizi yake wa basari kwa watoto wetu wa Nyakacha. Akiwa mbunge wa Sotik na sasa akiwa gavana, si tutaenda mbali. Dongo budi maburu jokanya na. Mia uru itu. Wadimus. Nyakacha nyalo. William Ruto, Erokamano, Edwin Obonyo, Erokamano, William Ruto, Erokamano, Edwin Obonyo. Tunaamini ya kwamba Laboso akipata kiti cha ugavana Bomet, kazi na basari kwa watoto wetu itaongezeka sana kendo mangenya inya. Omiyo, tunashukuru Laboso kulipia watoto wetu karo, wenye wanasoma udaktari Nairobi University kocha Bergondi. Ah, bedurumos. Sisi wananyakachi, wanjonyakachi, waduko Erokamano nike tunampango na karamu kubwa huku kwetu. Laboso akishinda katakolo kom marbo met tare nane. Laboso akishinda kiti cha ugavana tare nane mwezi wa nane, utaenda mbali. Keno obudhi maburu Nyakach Kisumu. Tunataka tena na tunamshukuru bwana ya Laboso Edwin Obonyo kwa kutuletea bibi Mkipsigis kutoka Sotik Mwalura ina. Amekuwa daraja kwetu na tukapata vitu vyote. Kwa hiyo tunashukuru sana Deputy President William Ruto. Erokamano, William Ruto, Erokamano, Edwin Obonyo, Erokamano.